Na kusalimu sana mpenzi msikilizaji na vile vile mpenzi mtazamaji wa Ombukiz Media. Leo katika Ombukiz Media Vibes mtaani, tunataka tuweze kuangalia chama ambayo imeweza kuzinduliwa hivi majuzi na aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua, ambaye alikuwa ameweka Wakenya katika hali ya kungoja sana mpaka alipozindua chama yake rasmi hapo jana. Sijui ilikuwa ni kuizindua ama ilikuwa ni ku-unveil, lakini naona ya kwamba alitoka na chama ambayo inajiita Democratic Citizens Party. Basi tunasema mambo yanavyozidi kuchemka na kutokea nchini Kenya, ni vizuri tunaweza kuangazia hivi leo hapa Ombukiz Media, Ombukiz Vibes mtaani. Tunaweza kuangalia chama kipya ambacho kiliweza kuzinduliwa hivi majuzi tarehe 15 mwezi wa 5 mwaka wa 2025. Chama chenyewe kiongozi wake akiwa ni aliyekuwa naibu wa rais nchini Kenya Rigathi Gachagua, aliyebanduriwa na wabunge wengi kutoka mlengo wa serikali na pia mlengo ya wapinzani. Sijui kama hii chama italeta mwamko mpya wa kisiasa nchini Kenya. Sijui kama hii chama inaonyesha sura ya nchi yote ya Kenya. Ukienda Mombasa, ukienda Kisumu, ukienda kwa Wakisii, pia ukiingia Moyale, Marsabit, je, hii chama itakubalika? Hivi leo katika Ombukiz Vibes mtaani nimeweza kumtafuta mtaalamu ambaye atakaweza kutuambia kwa undani mambo ya siasa. Manake wanasema siasa waachie wanasiasa, wanahabari waachie wanahabari. Kwa hivyo leo nimeweza kumtafuta mtaalamu mmoja ambaye anajishughulisha na kazi zake katika gatuzi la Nairobi, na yeye vile vile ni mwanasiasa chipuka, wale ambao wanakuja sasa, wanasiasa wale ambao wamekuja sasa na tena kwa nguvu sana kutoka gatuzi la Nakuru, na najua ya kwamba yeye anataka kuwania kiti cha ubunge eneo bunge la Bahati, gatuzi la Nakuru. Wacha tumtafute kwa simu tuone kama tutampata. Hello. Hello, habari ya jioni kiongozi, unanipata vizuri? Media. Nimeona kama unapotea, sijui shida ya network kidogo, lakini unanipata vizuri sasa? Nakupata vizuri kabisa Ombukiz. Asante sana kwanza kwa kuweza kuitika simu yangu. Si wanasiasa wengi unawapigia simu na wanaweza kuchukua simu, manake wako na very busy schedule. Wengine utapata hata wanashangaa hii simu nitajibu nini, lakini wewe ninaona umeweza kushika simu ya Ombukiz Media. Asante sana. Tumeona hivi majuzi kumekuwa na mwamko mpya wa kisiasa nchini Kenya. Tumeona chama cha DCP, lakini kabla tuingilie hayo mambo ya DCP, naomba uweze kuambia wapenzi wasikilizaji na vile vile wapenzi watazamaji wa Ombukiz Media, wewe ni nani na unajishughulisha na shughuli gani, na je, mambo ya kisiasa ya DCP itakuwaje? Kwanza kabisa wacha tuweze kukujua kwa majina, unaitwa nani na pia unajishughulisha na shughuli gani? Asante sana Ombukiz Media, nafurahia sana. Umesema vyema kabisa ya kwamba wanasiasa wengi hawakuwagi na muda ama hawatasikiza Wakenya, lakini sisi ambao tuko kwa chama cha DCP tunasema ya kwamba kitu ya kwanza ni kusikiza Wakenya, na kwa hivyo siwezi kosa kuchukua simu zenyu ama simu zako wakati wowote. Mimi wananijua vizuri kabisa kama Muturi wa Bahati. Hilo ni jina la mtaani ambalo watu wengi sana wanalijua. Muturi wa Bahati, kulingana na kule ambacho nimetoka upande wa Nakuru, Bahati constituency, na tunajaribu sana kabisa katika siasa za Bahati kujaribu kutengeneza Bahati mpya ya Nakuru kabisa. Lakini kwa majina ambayo nilipewa na wazazi wangu, mimi naitwa Daktari Arthur Gishuru. Yaani mimi nafanya kazi ya upande wa Nairobi, na mimi ni daktari wa kiakili, mwanasaikolojia. Wewe ni mwanasaikolojia? Mimi ni mwanasaikolojia na bado mimi ni mwanasiasa. Kwa kivingine tutasema ya kwamba sisi ni wale vijana ambao tunataka kugeuza nchi, mabadiliko mema, yani kubadilisha nchi kwa kipekee na kwa manufaa ya Wakenya wenzetu. Kwa hivyo tunasema ni mwamko mpya na vijana, the Gen Z, na wale vijana ambao hakika wamejituma, na hata unapoangalia siasa utaona imebadilika, vijana wamejitokeza na wanajituma. Na vile vile Muturi wa Bahati, napenda sana na enzi Kiswahili chako, nimeona uko sawa kabisa. Basi asante sana kwa kuweza kuitika wito.
straight to the point. Hapo Ombuki's vibes, Ombuki's mtaani. Sisi tunazungumza mambo ambayo ni very current in our country, mambo ambayo inaguza watu hapa na pale. Kwa kifupi sana, DCP, chama mpya, chama ambayo imezunduliwa juzi tarehe 15 mwezi wa 5 mwaka 2025, chama chake Rigiji kipenda Rigathi Gachagua. Hebu tuambie DCP inasimamia nini? DCP, abbreviation DCP ina maana gani? Sisi tunafurahia sana kwanza niseme ya kwamba ni kitu kubwa sana ambayo tumepata, yani tuko na mwamko mpya na tumepewa ile kitu tunaita direction, njia ambayo tutakayofuata ili tuweze kuona ya kwamba tumesimamisha viongozi ambao wanawatetea wa Kenya na wanawasikiza wa Kenya. Kwa hivyo DCP ina kwa kiurefu ama kwa kiupana ni Democracy for Citizens Party, yani demokrasia ya wananchi wa Kenya. Kitu ya kwanza ni democracy, kitu ya pili ni kusikiza, kitu ya tatu ni ku make sure that kuna ile kitu ambayo inaitwa equity. Na unapoangalia hii chama ambayo Rigiji amezindua tu hivi karibuni, ilikuwa siku ya Thursday, that is 15th of May. Ukiangalia kwamba Rigiji amekuwa kitrend sana, watu wakisema ya kwamba wa Munyoro wanatoa tu press pale, hajazindua chama, lakini mwishowe amekuja kuonesha kwamba alikuwa anafanya kitu inaitwa kusikiza ground. Wakenya wakampatia maoni, Wakenya wakamwambia kwamba sisi tunataka chama ya aina hii, na mwishowe akatengeneza chama ambacho alitueleza ya kwamba hii ndio chama ambayo tutatembea nacho. Hii ndio chama viongozi na ataweza kutupea na tutaweza kushinda uchaguzi wa mwaka wa 27. Naam, wacha nikukate kidogo, Muturi wa Bahati. Manake unapoongea kuhusu chama ambayo inaonyesha sura ya taifa la Kenya, ukienda Mombasa, ukienda wapi, chama inakubalika. Je, nataka tu nikuulize, hii chama si ya Mlima Kenya? Manake watu wanasema DCP, hata nilikuwa nasikia kina Gladys Wanga, nasikia kulikuwa na wanasiasa pale eneo la Kakamega leo walikuwa wanapiga baada ya chama cha DCP kuzinduliwa. Sijui Muturi wa Bahati, sijui utatueleza vipi? Manake kuna sintofahamu, wanasiasa wengi kutoka mrengo wa ODM na vilevile kuna pia wanasiasa kutoka mrengo wa UDA wanasema hii ni chama ambacho kinawakilisha tu eneo ya mlima. Sijui wewe kwako hii chama ya DCP inaleta mwamko mpya, inaleta muonekano wa Kenya nzima. Ukienda Mombasa, ukienda kaskazini mwa Kenya, je, hii chama ya DCP itakubalika ama ni chama cha mlima? Swali nzuri kabisa hilo, Ombuki's Media. Tunasema ya kwamba chama chochote kile na vyama vyote ambavyo viko hapa nchini Kenya, kuna kuaga na yule mtu ambaye anaitwa party leader, na this party leader lazima atoke eneo fulani, kwa sababu sisi ni Wakenya wote, lakini mimi ni Mkenya na nimetoka kwa a particular tribe, but that does not mean that nikianzisha chama, hiyo chama inakuwa ni chama cha Mkikuyu. Tuseme ya kwamba kule Kisumu mtu asimame aanzishe chama. Tunajua ya kwamba hapa nchini Kenya tuko na yule mtu ambaye tunaita Raila. Raila amekuwa akishikilia chama chake fulani, lakini hatusemi ya kwamba hiyo chama ni chama cha Raila, kwa sababu ni chama cha Wajaluo, kwa sababu Raila the party leader ni Mjaluo. Kwa hivyo wakati wale wengine wanasiasa wengine wanasema ya kwamba hii chama cha DCP ni chama cha Wakikuyu peke yake ama ni chama cha mlima peke yake, hiyo ni maoni yao peke yake. Hiyo ni siasa, hiyo tu ni siasa yao, kwa sababu ukiangalia ile interim delegates ambao walipeanwa pale, ukiwaangalia kabisa, tunaanzia kwanza kabisa na Rigiji ambaye tunajua kwamba ndiye party leader, ametoka kule upande wa Nyeri. Tuko na Cleopas Malala kabisa, huyu si Mkikuyu, ametoka kule upande wa Kakamega. Ukiangalia mtu kama the secretary general, the deputy secretary general, ametoka upande wa Narok kusimamia wale wafugaji kabisa. Ukienda na rukaruka tu ni kuangalia tu na kupatia tu an overview of this particular party
kukueleza ya kwamba hii si chama cha mlima, hii ni chama ambacho kiko na msimamo wa taifa. Ukiangalia mtu kama Andrew Kiplimo, the director elections, huyo ametoka upande wa Uasin Gishu. Kwa hivyo hii ni chama cha Wakenya na ndio tumeanza tu safari. Tutakapofanya a national launch, utaona ya kwamba Wakenya ni wengi sana ambao wanapenda DCP. Kwa sababu gani? DCP haijatengenezwa kwa sababu tu ya siasa. DCP iko hapa kwa sababu ya kusikiza Wakenya, kwa sababu tunapitia makubwa, tunapitia shida mingi sana, taxes, tunapitia uchungu mwingi sana kwa sababu uchumi wa Kenya umeenda chini zaidi. Kwa hivyo DCP imekuja kusikiza Wakenya, imekuja kutupatia solution, na Wakenya wanahitaji hii solution kabisa. Asante sana Muturi wa Bahati, na napata kuelewa ya kwamba pia wewe ulihusika sana katika kupatiana maoni yako rasmi binafsi katika wakati hii chama ilikuwa inatengenezwa, na ndio maana nikasema wacha nikutafute niongee na the right person na nikakupata. Je, tunapoangalia hawa wanasiasa chipukizi wengi, naona wanaweza kujiassociate na hii chama ya DCP. Wanasema hii ndio itakuwa inaleta mwamko mpya ya kisiasa, na hii ndio chama ambayo wengi watatumia kuja mwaka wa 2027. Naona Seneta Medho, na pia namuona pia huyu seneta wa Kiambu, sijui jina lake kidogo limepotea, wanasukuma sana hii chama. Je, wewe, kulingana na wewe, kiongozi wenyu, umeniambia kiongozi wa chama yenyu ni naibu rais Rigathi Gachagua. Je, kulingana na wewe, ukimwangalia sera zake zinaoana na hii chama ambayo wameweza kutengeneza? Niseme ya kwamba tulikuwa wakati chama kilikuwa kinatengenezwa, ama wakati Riggy G alikuwa anasikiza ground, sisi kama vijana tulikusanyika sana, tulifanya mikutano mingi, tulipatana naye Riggy G, tukaketi chini, tukafanya mikutano, tukaulizana vijana wanataka nini, kina mama wanataka nini, na mambo kama yale. Ningesema ya kwamba Riggy G ni a very good leader. Kile ambacho maybe haikufanyika wakati alikuwa pale kama deputy president wakati yule, hakupatiwa ile fursa vizuri. Na tunapokumbuka alipokuwa akienda across the country akiwa deputy president, mambo yake yalikuwa matatu. Alikuwa anasema ya kwamba mimi nashikilia mambo ya maziwa, nashikilia mambo ya kahawa, nashikilia maneno ya majani, kusema ya kwamba ako na ile mambo ya Mkenya, vitu ambazo Mkenya anapitia, hayo ndio mambo ameshikilia kabisa. Huyu ni mtu msema ukweli. Ile kitu ambayo huwa anashinda akisema ya kwamba I'm an honest man, hiyo ni kitu ya ukweli kabisa, kwa sababu Riggy G unapotembea naye, unapomsikiza, hata interact na marafiki wake ambao wamekuwa naye miaka na miaka, watakwambia kwamba akikwambia hapana, hii hatakupatia. Akikwambia kwamba tuko na wewe hapa, hatakuangusha. Kwa hivyo huyu ni mtu ambaye ako mambo ya promises, atakupatia promise na ata-keep the promise. This is the light. The party leader is good, and the party leader is a reflection of what we actually need in Kenya. Kwa hivyo unasema chama kiko imara? Chama kiko imara, ndio tumeanza, mtetemeko ndio umeingia, na ndio maana unasikia kwamba hata wale ambao wanasiasa walikuwa wanajigamba ya kwamba wao watachukua 2027 kama tu ni kufunga macho na kufungua, wameanza kusikia mtetemeko umekuja, wameanza kusikia kwamba na hii DCP itakuja inyakue. Kwa hivyo wameingiwa na uoga, na tunawaambia kwamba si uoga peke yake, sisi hatuuzi uoga, sisi tunawaambia ukweli, na Wakenya hii ndio chama ambayo wanataka. Asante sana Muturi wa Bahati. Na daktari, nilikuwa pia naangalia kwa undani tena sana kuhusu chama cha DCP, uongozi wake. Je, sura ya kitaifa kama inaonekana katika chama, na umeweza kutueleza, na hakika kama yale ambayo unasema ni kweli, ninaona ya kwamba huenda kukawa na mwamko mpya, huenda kukawa pia na mabadiliko, huenda pia kukawa na a lot of changes katika siasa ambazo zitakuja kufanyika hapa usoni.
siku ambazo zinakuja utakuta kwamba chama cha UDA ndo chama kikubwa kwa wakati huu, lakini tumeona kuna mtoto amezaliwa ambaye ni DCP na anazidi kukua, na naona ya kwamba watu wanazidi kusema DCP ndio chama, DCP ndio chama. Tumepata meri, tumepata treni ya kutupeleka hadi uchaguzi wa 2027. Mwisho kabisa, sijui utawaeleza vipi watu wa Nakuru Bahati, hasa kwa sababu wewe naona ya kwamba wewe unataka kuwa mbunge uwakilishe wakaaji wa Bahati, Nakuru North, gatuzi la Nakuru. Sijui utawaeleza vipi wakaaji wote wa gatuzi la Nakuru. Kwanza hata usiguze Bahati, kwanza tuanzie gatuzi la Nakuru. Nakuru ni kubwa sana, alafu uongee na wakaaji wa Bahati ambao hao ndio watakao kuchagua. Wakisema DCP, kwanza chama chenyewe kikubarike, wakubali kuingia kwenye chama. Hebu waambie kitu. Asante sana Ombukiz Media. Umeguza a very important county ama county ambayo inakuwaga very strategic wakati kwa mambo ya kisiasa. Nakuru si county peke yake, lakini Nakuru ni mahali ambapo prophecy pia hutolewa. Unapokumbuka wakati Uhuru na Ruto walitaka kusimama tena, kitu walifanya ni kukimbia pale Nakuru na kusimama na kuongelesha watu wa Nakuru. Sitaki kumwaga mtama mapema, lakini tulipokuwa tukizungumza hapa kule kuna vitu mambo ambayo yalitajwa pale, na ninajua ya kwamba Nakuru is very very strategic, na hata tunapo prepare for the national launch, I'm very sure Nakuru is part of it, na najua party leader wetu Riggy G najua atateremka pale na tutafanya ile launch kubwa pale Nakuru. Kitu ambayo ningewaambia watu wa Nakuru ni ya kwamba hii ni chama chetu, na siasa za Nakuru zitakuja zibadilike, na yule mtu ambaye anashikilia mtu ambaye anafinyilia Mkenya, huyo ndiye the enemy of the people. Adoito matigotora mahinyagiririo. Nakuru is very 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 diverse. Tuko na kabila zote pale Nakuru. In fact, Nakuru should be treated as a true picture of what DCP represent, kwa sababu tuko na Wakisii pale, tuko na Wajaluo, tuko na Kalenjins, tuko na Pokots. Every other tribe is represented in Nakuru. Na kwa hivyo tunasema ni cosmopolitan. Na kwa hivyo tunakuja kubadilisha siasa ya Nakuru, na tunasema ya kwamba yule mtu ambaye anashikana na our enemy, yule ambaye anatufinyilia, that is the person ambaye hatutaki kwa siasa. Na kwa hivyo watu wajiunge na chama cha DCP. Kama wewe ni MCA unataka kusimama, it is very open, na najua ya kwamba hata elections zake zitakuwa free and fair, na kila mtu atapendezwa na matokeo yake. Asante sana Daktari Muturi wa Bahati. Hakika umeweza kuelewa mengi kuhusu chama cha DCP, lakini kabla nikuache uende ufanye shughuli zako, mwisho kabisa, DCP iko. Kwa hivyo DCP haijakuwa officially launch. Hii mambo ambayo ilifanyika juzi ni nini ilifanyika? Na naomba pia uweze kuguzia, manake wakati kulikuwa na hiyo mambo ilifanyika, sijui kama ilikuwa ni unveiling ama ni launch. Niliona pia kulikuwa na mtafaruku kidogo, kukakuwa na machafuko kidogo. Nilisikia milio za risasi zikipiga, mpaka nashindwa kwani hii chama ni nini inafanyika? Risasi zinapigwa hewani, lakini baadaye niliona kwenye vyombo vya habari kulikuwa sijui na sintofahamu nini. Hebu kulingana na wewe, na najua kwa sababu chama wakati kilikuwa kinaenda kwa unveil, hata wewe naona kama nilikuona pale. Basi hebu nieleze ni nini ilifanyika risasi zikapigwa? Kitu ambacho kinafanyika ni ya kwamba nimekueleza watu waliposikia kwamba kuna hiyo unveiling, wanasiasa wale wengine walijaribu sana kuja kuchafua ama kuja kuleta hiyo jilafu ili kukuwe na mchanganyiko, lakini haikuwezekana. Kwa hivyo hatuelewi nani alituma wale watu, lakini walikuwa wametumwa na kukakuwa na hiyo hitilafu hapa kule, lakini baadaye mkutano uliendelea vizuri. Ni ukweli kile ambacho kilifanyika on Thursday ni kitu inaitwa unveiling, ni kitu ya kuambia watu tuko na hii chama. Tuko na hii kitu na inakaa hivi, na tukaona DCP party leader akajieleza, party leader akapatiana interim leadership, lakini najua ya kwamba ni interim au ni interim, bado hawajakuwa officially the official leaders. Najua ya kwamba tunapoendelea maybe tutaona mabadiliko kidogo hapa kule, lakini kutakuwa na ile kitu inaitwa national launch, na najua Riggy G atatembea kila county akiwajuza wa Kenya
kuhusu hii chama. Kwa hivyo the national launch najua itafanyika, a very big congregation itafanyika very very soon. Ni vile ambavyo hatuwezi jua ni lini, lazima tugoje Rigiji ama the party leader apeane mwelekeo, na atakapopeana mwelekeo najua nitarudi hapa Ombuki's Media na nikujuze vile ambavyo mpangilio ulivyo. Asante kabisa, na wanasema mwenye sikio na asikie. Na niliona pia wizara ya usalama wa ndani Kipchumba Murkomen ambaye ndio anaongoza waziri alisema ya kwamba atahakikisha kwamba usalama inapatikana na pia kila mtu anapata usalama wake, kusikue na machafuko ya aina yoyote ile. Sijui mwisho kabisa, ninaona mtazamaji ananiambia nikuulize, na anasema muulize na lugha ya Kikuyu, lugha ya mama, manake wanasema chama iko na cosmopolitan Mkisii, Mkikuyu, kuna Mjaruo, kila mtu ako pale. Sijui mbona mkatumia masikio. Anauliza Dreda Worie, daktari wa Naikuru, niki goto why, mbona mlitumia masikio na mkutumia mdomo? Sorry, nzuri kabisa. Now turatumirire goto tondu wa riri akenya matirathikiririo, nĩ twagĩte gũthikĩrĩrio kuma rĩrĩa twaneanire ũtongoria na tũkĩthura mũtongoria wa bũrũri ũrĩa wĩho thaa ici. No kĩrĩa gĩkĩkĩte nĩ atĩ andũ arĩa othe anaingĩ arĩa me thĩinĩ wa thirikari ĩno matirathikĩrĩria makaya ma Mũkenya. Matirathikĩrĩria atĩ nĩ tũrathiĩ biacara cikahingwo, matirathikĩrĩria atĩ ngina nyeni nĩ cigĩire goro, ngina nyanya ĩrĩa twagũraga ciringi 5-2 thaa ici ũrenderio nyanya ĩmwe ciringi 10. Koguo tũratũmĩra gũtũ kuga atĩ na kana kuonania ithuĩ tuoka gũthikĩrĩria, ithuĩ tuoka mũtwĩre atĩrĩrĩ, haha na haha nĩho hatarathiĩ wega, tuigue na tunyitanire na tuge gaka niko gacira tukugera. At the end of the day 2027 turugamie leaders kana atongoria aria maratuthikiriria. Tutigabuate muingi ati ni twaheo mbeca, ni twaheo 5,000, ni twaheo 1,000 icio 5 waheo ware hau ciathira, umenye economy nayo ni gukugutha afterwards. Wina miaka 5 ya ku witness economy igithie thi. Koguo reke twiyende, reke tuhe utongoria andu aria magirirwo kuheo utongoria na andu aria maratuthikiriria. Uguo noguo ingimwira. Thegio muno, asanti tena sana Daktari Muturi wa Naikuru, nimekusikia tena, nimekupata vizuri, na pia asanti sana kwa kuweza kukubali kuzungumza na Ombuki's Media. Nimesema si wanasiasa wengi wanapenda sana wanapopigiwa na kuulizwa maswali, wengi huogopa. Nafikiri wakati huo unakuta ya kwamba wanashikwa hata na mshtuko, wanashindwa nitasema vipi, lakini wewe naona hakika chama kiko imara. Vile pia wewe umeweza kuwasilisha sera za chama vizuri. Mimi nakutakia kila laheri kwa kazi zako zote unazozifanya katika gatuzi la Nairobi, na pia kwa watu wako wa Bahati ambao wanasema wanaongoja chama. Tunasema kazi nzuri Daktari wa Muturi. Kwa hivyo mwisho kabisa, sijui utawaambia nini watu, alafu nitakuruhusu uende ukafanya kazi zingine. Mimi ningependa tu kurudisha shukrani kwa Ombuki's Media, na pia niwaambie watu wa Bahati ya kwamba tunakuja na chama cha DCP. Kwa hivyo Muturi wa Bahati atakuwa kwa debe. Muturi wa Bahati anakuja kuongelesha Wakenya wa Bahati, na tuambiane ukweli na tuweze kujua vile ambavyo the Gen Zs, the millennials and even the baby boomers, vile ambavyo tutapata pesa, vile ambavyo tutafanikiwa, vile ambavyo tutabadilisha sura ya Bahati. At least tukue na mbunge mmoja kutoka Bahati ambaye anatetea haki za Wakenya, anasimama bunge, anapeana policy. Kwa kitu kimoja Ombuki's Media ningependa kukuambia kwamba Bahati ni watu wafanyikazi kabisa, kwa wakulima hodari kabisa, na kama hawalimi wanaenda kule, kuna watu ambao wanachimba mawe, kuna watu ambao wako kule na kahawa. Na kwa hivyo tunataka policies ambazo zitachunga mkulima na mwanabiashara wowote ambaye ako pale Nakuru County na haswa Bahati constituency. Asante sana. Asante sana Daktari Arthur Muturi wa Naikuru. Na ukitaka kupata mengi ndani ya Ombuki's Vibes mtaani, pata kuingia kwenye Facebook page, utapata mahali inaitwa Bahati Mpya Nakuru North. Ukisubscribe, ingia pale ndani,
utaweza kupata mambo mingi. Mambo ya siasa tutakuwa tunaita wataalamu kama Daktari Mutulwa Bahati na wengine wengi, tunaweza kuzungumza kwa undani mambo ya siasa, mielekeo. Tunaangalia pia mambo ya elimu, mambo ya maybe wanalika, tunaangalia mambo ya biashara, kila kitu. Sisi tunafanya kila kitu peupe pepepe, ndiposa tuweze kuwajuza mashabiki wetu na vile vile wasikilizaji na watazamaji wetu mambo yanavyozidi kutokea nchini Kenya. Asante sana na uwe na jioni nzuri. Asante sana, kwaheri. Asante.